fact, bado mechi 12 kutokea sasa hivi kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye hujui mpira ukaanza kuzungumzia ubingwa sasa hivi. Tofauti yetu ya point na mtu anayekamata nafasi ya pili ni pointi 7 kama sikosei. Pointi 7 ni michezo miwili na sare moja. Hii kwenye football inawezekana. Kwa hiyo sitaki na siamini kama wanayanga wameingia kwenye upepo. Nimezungumza nao na wakaniambia mwenyekiti sisi tunaendelea kukazia pale pale mpaka mwisho wa msimu. Tumepiga mahesabu yetu, tunatakiwa tushinde mechi 10. Leo ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kimahesabu bado mechi nyingine 9. Tukishinda hizo sasa tunaweza kuanza kutafuta oda. Kuwasiliana na wale wenye gari la parade, kujua linakuja lini, litaanzia ruti gani na nini. Lakini kwa sasa hivi focus yetu ni kuhakikisha tunashinda michezo 9 na kuja mbele inshallah. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Kama vile nilikuwa na pressure kubwa kabla nilipata mabao matatu. Unajua IFU sasa hivi tumesikia wana mmiliki mpya. Kuna mtu amechukua hii timu ya IFU. Na kimsingi ni kama mtu ambaye ameuziwa mzigo wa bangi bila mwenyewe kujua. Au ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kujenga katika eneo ambalo lilikuwa la makaburi, alafu akasafisha akaenda kujenga nyumba yake. Au ni sawasawa na mtu ambaye kanunua nyumba ambayo marehemu amekufa na usia wake. Hajaachia mtu nani arithi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina migogoro. Sasa wananchi tulikuwa tunamtafuta IFU kwenye 18 zetu. Leo amejaa vizuri kabisa. Yaani leo ndio tumemalizana naye vizuri. Tumempa kitu ambacho anatakiwa tuheshimiane naye huko mbele. Tulichompatia leo IFU ni salamu za kuheshimiana. Na nimetukua naongea hapa na kocha Meki, kama mlimuona hapa, nilikuwa naongea na kocha Meki. Ni kocha mzuri. Nilikana namwambia kocha, haina haja wewe kujisikia vibaya. Kwa sababu hizi 5 wewe ni mtu wa 8 msimu umechukua. Kwa hata unavyopita mtaani ukitembea usijisikie unyonge. Huu mzigo wa kesi hii haikuwa ya kwenu, nyie mmekuja tu bahati mbaya. Ndio hivyo mmeuziwa kiwanja cha Urithi na hamkufuatilia vizuri, ndio hili balari mwakumba. Lakini hizi 5-5 hizi nyie ni watu wa 8. Yaani kuna watu 7 wametangulia wamechukua hizi 5-5. Kwa hiyo asijisikie unyonge. Na mwenyewe amekiri bana, mechi ilikuwa nzuri, of course na wame create nafasi, tupo tulivu wa kufunga. Lakini hii dozi narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeshapiga 5-5, hii ni mechi ya 8 msimu huu. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mwisho wa msimu. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kuidabu ile idozi. Kuna mtu atachukua 10 hapa. Haya maneno yangu nawaambia leo. Mara tatu, kuna mtu msimu huu hautaisha, atachukua 10. Kama sio hapa, basi kwenye uwanja wake atakaochagua kuchezea. 10 zinakuja. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu itakayoanza inaweza kafunga 3, wanaokuja wanaweza kafunga 2. Maana yake hawa wanaanza wakifunga 5. Afu baadaye magician Okra akija naye akiweka nyingine 5, 10 zinapatikana vizuri kabisa. Wala sio swala la kusubiri sana, ishia dalili 10 zinakuja. Hawa wanakuja kuja mbele hapa. Hii salamu zitawafikia vizuri. Mtazamo wako hizo 10 zinakwenda kumdondokea nani? Yoyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yoyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama wameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga, kama umeshauza timu na hujui kama umeuza, jiandae. Kama umeuza timu na haujui umejiandae. Miaka 5 ilo. Pia kama wewe wakati watu tunakwenda kusajili dirisha dogo, tunaenda kuleta kina magician Augustin Oka, tunakwenda kumleta Joseph Gede, tunakwenda kumleta Shayani Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Jobless, unakwenda kuchukua Fredi Vunjabei, tutafutiana lawama mzunguko huu unaokuja. Tutafutiana lawama. Sisi tumewaambia mzunguko huu wa pili 10 zipo. Atakaye zipokea subirini. Ali mechi ya 6 mfululizo kwa mudathili ya haya basi anaweka kamba. Leo sasa hajapiga simu. Simu hajapiga leo. Ameniambia salio aliyokuwa nalo amelireserve. Kuna mtu anataka kuwasiliana naye hivi karibuni. Sijui wapi, lakini ameniambia bwana salio nimereserve kidogo. Ndio maana leo sijawasiliana watu wangu. Ila na simu nitaipiga hivi karibuni. Ndio maana nimereserve salio. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeangalia mechi na hamjamuona muda leo akitoa simu yake, mjue salio limehifadhiwa. Hivi karibuni kuna mtu anakwenda kufanya mazungumzo na mudathiri ya haya basi. Kuna mtu anajijua anakwenda kufanya mazungumzo na mudathiri. Tumesave salio kwa ajili yako. Kama ile wapi niangalie. Tumesave salio kwa ajili yako. Jiandae. Huyo mtu. Jiandae. Anajijua uzuri. Hata ninapozungumza hapa akiona clip atajua anasema mimi. Ndio wewe ndio. Jiandae. Ali tunamwona Azizi Kiba amesika kwenye magoli 4 lakini pia ndiye anayeongoza kwa magoli hivi sasa. Unamwona akienda kwa top scorer ligi yetu msimu huu. Azizi ameshajibu mara nyingi. Lengo lake yeye namba 1 ni Yanga ichukue champion. Alafu lengo namba 2 ndio kutafuta sasa individual award.
Kwa sisi kama viongozi unapomsikia mchezaji ana declare public kwamba nataka nisaidie timu ichukue ubingwa na sio mimi kupambania kuchukua tuzo binafsi, sisi linatupa raha. Na unaona mchango aliokuwa nao, ziko nafasi kwa Azizi kama ilikuwa kweli focus yake ni kiatu, angekuwa anapiga mashuti mengi nje ya 18, lakini unaona anaweza kutoa pasi ambazo zinasaidia wengine kufunga magoli. Kwa hiyo sisi kama viongozi hili linatufurahisha sana. Mimi sijajua swali lako linajikita kwenye nini. Unaposema kutembelea kumerahisisha, hawa wamepigwa ngapi shehe? Tano. Haya. Tulimpiga tano JKT. Nani alitembelewa? Tukampiga tano KMC. Nani alitembelewa? Tukampiga tano Simba. Nani alitembelea? Kocha gani? Semeni, sio mnaongea tu vitu nusu, semeni. Wakati Simba anakula tano, JKT anakula tano, sio KMC anakula tano, nani anawatembelea? Au Pobawa? Semeni kama sisi tuliwatuma Pobawa akawatembelea wachukue tano, semeni na huyu. Afu wenyewe washatoa ufafanuzi. Kwa mimi hoja yangu ni hiyo. Mnaposema kwamba alivyowatembelea karahisisha, mkumbuke pia na wakati tunamtuma Pobawa kutembelea au wengine. Sasa Pobawa unajua amewaambia wasitangaze ndio maana wasemi. Lakini pia ametembelewa na wao. Kwa sababu anachukua 5-5 hivi. Ali unawaambia nini wanaosema kwamba kwa nini sasa hivi azizikia fananishwe na chama na badala mjadala umegeukia kwa Pakome? Ah, hilo swali halihusiani na mechi ya leo. Twende kwenye maswali ya mechi ya leo. Kwenye hilo tuliache hilo, eh? Safu ya ulinzi. Wewe simu hiyo unanipata kweli nikizungumza na sauti? Safu ya ulinzi. Mechi hii ya pili mfululizo. Alafu pia ni namba 1 kwa wamejifunga mabao mengi. Ni kipi ambacho kipo nyuma ya haya na mashabiki watarajie nini zaidi kwa mechi hii? Mimi nafikiri ni kazi nzuri ambayo anaifanya yule Master Gamondi. Unamwona yule kocha yule? Na yule kocha yule sijui kwa nini watu wamepoteza gharama nyingi, wamesafirisha mtu kumpeleka shule mbali huko mbali kweli kweli, kapata ndege 3 sio mpaka anafika shule huko. Wangekuja tu Avic Town pale, naudi sio 400 sio 600. Kuna kozi pale. Angetoa huyu master, huyu ni lecture mkubwa, angetoa kozi pale siku 5 siku 6. Mtarudi kazini kwake, amesafiri mtu ndege 3 kwenda kutafuta kozi ambayo Avic Town angeipata kwa free. Yaani sisi tungempa na chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Awe anasoma tu bwana, hivi ndivyo jinsi ya kumfunga prison, hivi ndio jinsi ya kumkaba mbangula. Hiyo session angepewa pale, mambo haya kishingwa singetokea. Sasa mtu kapigwa mbili, kachanganyikiwa ndege 3, kakimbia. Angekuja kwa yule mwanaume pale Avic Town, akapewa session pale nzuri akasoma, angeweza kuboreka. Kwa hiyo sisi mafanikio yote ya timu kuanzia kwenye ulinzi, midfielders na attackers, sifa kubwa ziende kwa Master Gamondi. Hakuna mtu mwingine anayestahili pongeza zaidi yake. Wanasema hii kozi ni kwa ajili ya mzunguko unaokuja, tutakuchukua. Ndugu yangu. Ndio maana nimekwambia kama mtu ulishauzwa na ujijui, jiandae. Kuna watu walichole la mwisho. Kesho kuna watu wanasema hii EF sio EF. Ngoja basi maswali. Wewe tu maswali bana. Kesho achezeshwa draw. Labda unaweza kuambia nini wana Yanga? Kwa tayari kusubiria. Kesho bana draw itachezeshwa saa 10 kwa mujibu wa ratiba tuliopewa. Na niwaambie wana Yanga, sisi kama Young Africans tumesha declare kabisa ili jambo, tuko tayari kupokea mpinzani atakayepewa kesho yote yule. As long as mechi ni mbili, tuko tayari kucheza nao. Wala hakuna jambo gumu sisi kusubiria.